Fikiria zaidi ukarudi huko nyuma, ukaangalia game la muziki wa Burundi kwa ujumla. Rumonge kuna vipaji. Ya, ukigusia kina Fizzo ni watu ambao umetokea mitaa hii. Provinsi ya Rumonge ndio kina Fizzo wametokea. Au sinaambie Fizzo ametokea provinsi ya Rumonge? Ya, Fizzo ametokea maeneo haya. Yaani manake tuzungumzie kwa kwamba Fizzo sehemu yake aliyozaliwa ni sehemu ya upande huu wa muziki. Muziki wake umelalia upande huu. Maana ukiwa unaishi Rumonge, Fizzo alipokuwa akienda Makamba, Nyanza, Karonda, lazima apite Rumonge. Na ukiangalia aswa hii eneo ya huku upande wa bahari, shabiki sana wa Fizzo wanasimama eneo hili. Kwa hiyo nizungumzie tu kwamba Rumonge kuna vipaji. Rumonge kuna vipaji, kina Msamaria, kina Pablo Mo, kina Fabitos, kina wasanii wengi wanajitahidi kufanya muziki. Na japo bado wana mapungufu fulani fulani, maana msanii hawezi kukamilika kwenye pengo zote. Lakini nawasapoti sana vijana na nawapongeza, ila wajielewe, maana muziki ukiufanya kwa kutaka kuuza utauza, na ukifanya muziki kama kazi ukafata misingi ya muziki unaweza ukatoboa. Kiukweli unaweza ukatoboa.